Basi Panjuani, naomba hizi habari ziishie hapa hapa. Ningetaka ningesema muda mrefu tu, kwa sababu ninazo muda hizo taarifa. Basi sawa, ngoja mimi niondoke zangu. Huyo dadangu atakuwa kaenda wapi? Na ni nini hasa ambacho kimemuondoa? Atakuwa amenikimbia mimi au amemkimbia Profesa? Na kama ni Profesa, kwa nini aondoke bila kuniaga? Hapana, hili nalifanyia kazi na nina hakika nitalijua. Siku zote wanasema hakuna demu mgumu mbele ya chipsi. Tena sasa akiwa chipsi kuku. Ule lazima anipe namba kama ifuatavyo. Naifuta hii hapa. Mama la mama, uko sawa kweli? Au nikuitie ambulance? Ambulance? Hata namba za ambulance unazo wewe? Alafu, mbona unanifuatilia sana maisha yangu? Na nilishakwambia hapa kwangu sitaki kukuona, yaani usikanyage. Au unataka kunipa kesi, si ndio? Kipenzi. Wanasema kizuri lazima ukigaramikie. Kwa hiyo lazima nikitolee jasho kwanza, Alafu ndio lazima nikugaramikie mamangu. Unataka kugaramika, si ndio? Utamwaga chips. Utamwaga chips, utamwaga mama. Asawe. Shamba, njoo sasa nikuonyeshe. Mfupi kama kidonge. Tena bongo kwa kidonge cha kutolea mimba. Mbavu. Samani, naona nimekutoa usingizini. Wala usijali. Nambe. Nimekuja kukuulizia kama ulienda kuongea na Panjuani. Mbona unasema utaongea naye ili mjue mtanisaidiaje? Martha, kiukweli haya matatizo kila mtu apambane kwa upande wake. Leo zamu yako, kesho itakuwa zamu yangu. Hivyo uamuzi ni wako wewe. Umuue kaka yako au usubiri mkuu wa kurosti kwa nyanya na vitunguu. Abi, wewe ndo kuniambia maneno haya kweli? Nifanyaje sasa? Maji ukishavulia nguo, sharti uyaoge. Uwe na siku njema.
Shemeji. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Shemeji, katika pita zangu bwana mimi nimesikia Tomboi anakuja. Unamaanisha nini? Manake Matomboi wako wengi hapa mtaani, sasa sijajua unamaanisha wewe ni yupi? Sio demo JK. Na kingine tu niseme kwamba sasa hivi ndio ujiandae. Si ndio utaitwa mama mkubwa, si mama mlezi, si ndio mama wa kambo. Ujiandae kulea shemeji yangu. Nini? Shemeji, mimi leo sina mengi. Mzigo mzito kwangu, siwezi bila wewe. Wasipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Nalia. Naona sasa hivi umenyamaza. Sasa sielewi ni kitu gani kilikuwa kinakuuliza siku mbili zote hizi, wakati unajua hata ukilia huwezi kumrudisha marehemu mama yako. Hivi wewe Zoya, wewe ni mtu wa aina gani? Angekuwa mtu mwingine angeniambia maneno ya kunitia moyo, lakini cha ajabu wewe ndo kwanza unatia pilipili kwenye kidonda. Wewe sio wa kwanza kufiwa au kuuliwa ndugu, hivyo jishikilie. Na unajua ni kwa nini shangazi ameondoka punde tu nilipotaja habari ya kifo cha mamako? Unamaanisha nini? Namaanisha kuwa makini, usije ukafuata na wewe. Zoya! Baba, sikuwahi kujua kama una macho mazuri kiasi hiki. Unaonaje kama ukibaki na macho haya kuliko yale ya kawaida? Hivi, we mtoto we? Una akili timamu kweli we? Akili ninazo, za kutosha tu. Ulisema una mazungumzo na mimi. Nakusikiliza. Ulikuwa unamaanisha nini kulingana na maneno ulimwambia Jazira? Kuhusu mazungumzo yetu yalikuwa ni ya kawaida tu. Vipi? Shangazi amefika salama? Maana ameondoka hapa bila hata kuaga. Na sielewi alikuwa anaogopa nini. Sikiza mtoto hayo ni mambo ya watu, achana nayo. Nasikia yatakuponza. Muone vile. Umbea tu ndio maana unenepi. Kuna tofauti kati ya umbea na ukweli. Sasa sielewi nilichokuwa naongea mimi ni umbea au ni ukweli. Naisi mzee, unaelewa lipi ni jibu sahihi? Tunaishi nao tu ila roho zao chafu. Profesa Simwezi amejawa udhaifu, kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwake nisingeambulia. Profesa anataka apate yeye, chiteni azilike. JK, shemeji, sijategemea kabisa uje wenu hapa.
Nani shemeji yako? Alafu Chite yuko? Chite tena? Sikia nikwambie, leo nahitaji kujua ukweli kwamba hiyo mimba ni ya JK au ya Chite. Tuwekane wazi kabisa hapa. Ujauzito? Unasema nini mke wangu? Mnajitoa ufahamu sio? Sikiza nikwambie JK, kukaa kwangu kimya usinifanye mimi ni mjinga. Najua kabisa kwamba huyo tomboy ana mimba yako. Alafu leo hii eti unakanusha. Siku za hivi karibuni Chite sijamuona kabisa. Wewe ndo nimekuona uko karibu na huyo dada. Sawa mke wangu, ni muda mwingi sana nilikuwa naye. Lakini swala la mimba inatokea wapi? Na ukiangalia kwamba huyu Chite anawezaje kupata mimba? Mnajifanya waigizaji sio? Sasa tutatoka hapa mguu wenu, mguu wangu mpaka hospitali tukajua kwamba kweli ana mimba au la. Shemeji, hizi habari za mimba wao umezitoa wapi? Hiyo nyinyi haiwahusu. Mimi ninachotaka kujua kwamba huo ujauzito ni wa mume wangu au la. Mimi sina mimba bwana. Umeona? Umeona? Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana. Wewe Nifa? Nami peke yangu siwezi. Unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi. Nipende nikuenzi. Peke yangu siwezi. Sema shida yako. Nina haraka zangu. Kwa hiyo umeona utumie njia hii ili nikuongeleshe sio? Labda nikwambie tu, mimi sikutaki. Anayekutaka nani? Sikiza nikwambie Pasa. Ni kweli nilikuwa nakupenda sana. Lakini kuanzia sasa nimeacha kila kitu kinachokuhusu wewe. Na nakuomba kila mmoja aendelee na maisha yake. Unajifanya mgumu sio? Utajua wewe kama ni mgumu au la. Huyu rawa na nini? Vipi tena mzee baba, uko sawa? Niko sawa. Si unakumbuka nilikwambia naenda hospitalini? Wamenipa midawa michungu inanuka. Sasa nikiimeza ndio unakuta hali kama hii. Siku nzima nakuwa natapika tapika tu. Hivi ni nani ambaye hajawahi kumeza dawa? Ni dawa gani hizo kicha kwamba ukinywa tu wewe lazima usikie kichefuchefu siku nzima? Shemeji, nielewe basi. Mimi siwezi kupata mimba. Muulize hata JK huyu anaelewa kabisa. Swala la mimi kupata mimba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unataka kuniambia mume wangu anakujua sana? Eti Mke wangu, hebu tuachane hilo swala la mimba. Hebu tena nyumbani tutaongea mengine. Sikilizeni niwaambie. Hiyo mimba ifiche kwa sasa, lakini baadaye itawaumbua. Mkuu, mbona mkuja bila taarifa? Ningekupikia pilau. Kwa kawaida yako
kuuliza tu, kutekeleza kazi. Sasa basi, wewe na Martha simejina kwamba ni wakaidi sana, si ndio? Sasa nakwenda kwa huyo Martha wako, namaliza kule, alafu nakuja kumalizia kwa mkuu. Ile kazi yako ni kwenye process. Sasa nakushangaa wewe unavyosema usitekeleze kazi. Kivipi yani? Ile swali sio la kuuliza kwa muda. Muda ukifika ndio tutajua kwamba ni kivipi. Mama, tunaenda kuliwa kwa pilau. Tumekwisha. Mchungaji, kumbe upo dunia hii. Naona una furaha kijana, japo mwenzio yuko kwenye majonzi. Mwenzangu yupi? Nyie wote mmechagua njia moja, na madhara yake mnajua yalivyokuwa makubwa. Leo mwenzio analia, lakini kesho inaweza kuwa zamu yako. Kwa nini mnakuwa wakaidi? Mioyo yenu imekuwa ngumu wakati mnao nafasi, uhuru na kubadilisha maisha yenu. Mchungaji bwana, unaanza kuwa na misemo kama profesa. Na ingekuwa enzi zetu zile za shule, ningesema wewe umegerezea. Nilifeli sekondari, sikwendaga chuo. Sasa ukiongea na mimi, naomba uwe na point. Point yangu ni kwamba badilisheni mienendo yenu kabla kuzimu haijawakaribisha. Kwa Mungu kuna usalama zaidi, na siku zote uchawi hauna faida. Mshahara wake ni kifo. Mama! Hii imeenda. Hii imeenda. Zoya, nimekuja kumwona shangazi mara moja. Vipi, anaendeleaje? Shangazi hayupo, amesafiri. Anawezaje kusafiri? Kwani si ndo kwanza amepona? Ndio hivyo, ila baba yupo ndani. Alafu nasikia kisa cha ugomvi wako na mke wako kuachana ni kwa sababu alisema baba na shangazi ni wachawi. Oh. Kumbe unazijua hizo taarifa? Unadhani alisema ukweli au uongo? Na ulishawahi kukaa ukatafakari ukweli wa mambo au ulikurupuka tu kumwacha mke wako? Oh, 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 oh.